Operesheni hiyo inafuatia wavamizi hao kukaidi agizo la manispaa hiyo lililowapa muda kuondoka kwa hiari, ambapo kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita vijana hao inaodaiwa kuwa wamekuwa wakiwatisha kwa jeruhi na kuwavamia miliki halali na kuteka mashamba yao. Katika operesheni hiyo ya kuondoa wavamizi, zaidi ya vijana 18 wametiwa mbaroni. Baadhi yao walikuwa na silaha mbalimbali za jadi ikiwemo pinde, mishale, mikuki pamoja na mapanga, wakizuia mamlaka kutekeleza zoezi hilo la kuondoa. Aidha, vijana hao walijaribu kuwashambulia askari kwa mishale wakati zoezi la kuondoa kwa nguvu likiendelea kwa kutumia matingatinga manispaa ya Kinondoni. Hata hivyo hakufanikiwa. Akizungumza katika eneo hilo, mkuu wa wilaya Kinondoni Jordan Lugimbana amesema operesheni hiyo ni awamu ya kwanza na amewataka wavamizi waliobaki kuondoka mara moja kutoka maeneo hayo. Watu wa eneo hili ambao ni wavamizi ni watu ambao ni wahatari. Ni watu ambao ni tunawaita ni kama ni vijana wahuni. Wanatumia mishale, wanatumia silaha mbalimbali. Kwa hiyo polisi wameweza kufanya kazi nzuri bila kuleta madhara ya aina yote. Wananchi wote ambao wanajua wanaishi sivyo halali kwenye maeneo haya, ni vema wakaondoa kilicho chao mapema. Tunaenda hatua kwa hatua. Hii ni phase 1. Tumeanza leo na tutaendelea. Tunafungua njia na hapo hapo tunatengeneza ramani kwa ajili ya kuanza upimaji. Na nia yetu ni kukaa na hawa wananchi wenye mashamba wenyeji wa asili ili tuweze kukubaliana tuanze kutekeleza huo mpango kwa pamoja. Hamisi Suleman, Channel 10, Dar es Salaam.